kweli Bwana, ahadi zako ni za milele mfalme. Ndio maana tumeinamisha nyuso zetu mbele zako e Mungu Bwana, tukitabua ukuu wako na uwepo wako mahali hapa Jehova Jire. Tunakaribisha roho wa Bwana ili akaweza kutunenea kila moja yetu Bwana. Tunakaribisha roho wako e Mungu Baba ili ukaweza kutuhudumia kila moja yetu Jehova Jire. Na tutakapotoka mahali hapa Bwana, tumeinuliwa na neno lako Bwana. Ukanenea watu wako kupitia mitandao Jehova, ukawafikishie neema yako kupitia neno lako Mungu wetu. Wale wamefungwa ukaweza kuwafungua, wale ni wagonjwa wakapokea uponyaji asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu. Pokea sifa na shukrani maana wewe ni Bwana. Naomba ukanitumia mimi mtumishi wako asubuhi ya leo na kunena neno lako mfalme. Naomba kibali chako asubuhi njema. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Asanteni. Karibuni katika neno la Bwana asubuhi ya leo. Majina yangu ni Florence Wawero. Nimeokoka asubuhi ya leo, ninafurahia Bwana. Ninafurahia Bwana kwa matendo yake ya ajabu. Ameniokoa asubuhi ya leo. Na mimi nazidi kunyenyekea mbele zake ili akaweza kunitumia na kupitia mimi akawaponya wengi. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana. Nataka tuone neno letu la siku ya leo litakalo toka kutoka Wafalme wa kwanza 19 kuanzia 4 5 then turuke tuende 11 to 13. That is 1 Kings 19 from 4 tuendelee. Tusome. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu. Akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akarara chini ya mletemu, na tazama, malaika akamuguza akamwambia, inuka ule. Turuke hadi 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasa mlima, ukaivujafunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika tetemeko la nchi. Kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti dogo ya utulivu. Ikawa Elia alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake. Akatoka akasimama mlangoni mwa pango, atazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Bwana asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake. Tumesikia vizuri na ninajua ya kuwa tunaelewa hadithi ya Elia alipokuwa akimfanyia Mungu kazi. Na hapa tunasikia ni after pale alienda katika mlima na wakakutana na manabii, wale walikuwa ni manabii wa uongo, ukienda chapter 18. Na pale ndio Mungu alitenda ile miujiza kubwa sana. Elia akamlilia Mungu na moto ukashuka kutoka biguni na ukatekeleza yale madhabahu alikuwa amejenga. Bwana asifiwe. Na chapter 19 ndio sasa tunaona after ile kazi yote alifanya Mungu akajihidhirisha ndani ya mtumishi wake na akaonyeshana nguvu zake. Chapter 19 inatuonyesha after hiyo maneno yote Elia alistuliwa na mke wa mfalme. Bwana asifiwe. Na hapo akashikwa na uoga. Mahali tumesoma alienda akajitenga, akaenda kwa muda mrefu sana, akakuwa jagwani. Na alifika mahali akamwambia mtumishi wake abaki, akaweza kuwa peke yake. Alikuwa katika hali ya upweke. Bwana asifiwe.
alikuwa amefinyika, akasahau ya kuwa yale mambo Mungu alikuwa amemtendea, akastuliwa na mambo ya ulimwengu, akaona ulimwengu ni kama umekuwa na nguvu kuliko Mungu wake, akashikwa na uoga. Hapa tumesoma tunakuta alienda akalala mahali chini ya mti, naye Mungu malaika wa Mungu akamtokelezea, akamuuliza, Elia, unafanya nini hapa? Bwana asifiwe. Wakati mwingi tunatupitia changamoto kama zile mtumishi wa Mungu alipitia. Wakati mwingi ni ule tunapitia changamoto kama hii Elia alipitia. Unajikuta katika hali ya upweke. Unajikuta ya kuwa ni wewe tu. Unaona, yes, Mungu nimekufanyia hivi na hivi. Nimekuwa mtumishi wako, lakini nimefika hali ambayo siwezi. Na hapo ndio anajitetea, anasema, wananifuata, wanatafuta moyo wangu, wanataka kutoa roho yangu. Bwana asifiwe. Naye Mungu akamuuliza, amka, unafanya nini hapa? Na mimi asubuhi ya leo nataka kunenea mioyo mingi. Nikuulize, Roho wa Bwana nakuuliza, usikue katika hali ya upweke. Roho wa Bwana anakuhimiza, inuka, maana kazi iko mbele yako na ni lazima uitekeleze. Bwana asifiwe. Haijarishi changamoto zile tunapitia katika nchi, haijarishi changamoto zile tunapitia katika ulimwengu, lakini neno la Bwana asubuhi ya leo linasema ya kwamba ni kuinuka, tutainuka ili tukaweza kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Kazi ile uliitiwa na Mungu ni lazima uimarize, iwe changamoto gani, COVID ikuje ama isikue, maugonjwa tofauti zikuje, lakini kazi ile Mungu amekuitia, ndugu na dada yangu, ni lazima uitekeleze. Ni hapo tunasikia Elia alifika mahali akaona nimefika mwisho, lakini Mungu akakuja akamuinua, malaika akamwambia, amka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo nitanenea nchi ya Kenya asubuhi ya leo. Hivyo ndivyo nitanenea Wakristo wenzangu asubuhi ya leo. Ni sawa kanisa zimefungwa, ni sawa biashara zimefungwa, ni sawa kazi, kila kitu inakaa imesimama, lakini neno linasema Mungu ataishi kuwa Mungu na kazi ya Bwana itaendelea. Bwana asifiwe. Haijarishi kama utainenea kwa barabara, haijarishi tutatumia mitandao gani, lakini neno la Bwana litaendelea na Mungu ataishi kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alipomkuta alimhurumia, akamwandaa, amka ukule na uende. Ilikuwa baada ya 40 days akiwa jagwani, alipitia changamoto mingi ndio afike mahali aone ni heri sasa Mungu kaweza kuichukua moyo wangu nife kuliko nione yale ninayoitazama. Lakini Mungu hakuwa amemalizana na yale. Mungu hakuwa amemalizana naye. Alikuwa na kazi. Hakuwa amemtegulia. Unamlilia Mungu akuchukue. Kazi yake utaiachia nani? Bwana asifiwe. Unaomba ukufe asubuhi ya leo kwa sababu ya changamoto, kwa sababu umesimamishwa kazi, kwa sababu umefutwa kazi, kwa sababu biashara zimefungwa. Je, ukikufa watoto wako utawaachia nani? Je, ukiachilia kazi ya Bwana umemwachia nani? Umemtayarishia nani ili ukaweza kumwachia kazi ya Bwana? Elia anamlilia Mungu amchukue, ili hali hata hakuwa amemwandaa ni nani atachukua ushukani baada yake. Mungu atusaidie sana tunapoenda kulia mbele za Bwana, Mungu akakuwa wa kutuongoza. Ndio hapo tunasikia 11, Mungu alimwambia, inuka tukutane katika mlima. Bwana asifiwe. Inuka tukutane katika mlima ili tukaweza kuongea. Mungu anatutayarisha. Hata kama tumefika mwisho, kuna pale Mungu ametuandalia mahali tutakutana naye, mahali tutaenda kutoa shida zetu, mahali tutaenda na yeye ataenda kutuelekeza katika njia zake. Hata wakati huu mahali Kenya iko, ulimwengu wote unalia, Mungu anasema inuka tukutane katika mlima wa Bwana. Bwana asifiwe. Tuinuke tukutane na Mungu katika mlima wake. Ni vizuri kukua tumejiandaa kila wakati ya kuwa Mungu yuko karibu, yuko tayari kuongea na sisi, hachoki na sisi, lakini sisi inaonekana ni sisi huwa tunachoka. 11, ndio hapo Mungu akamwambia tukutane katika mlima, na kwa kweli Mungu alienda akakutana na yeye. Na Mungu alipoenda mlimani hakukuja hivyo pa. Sio vile mimi naweza tayarisha nimwambie mama Pita tukutane katika mlima fulani, tukutane katika Saint Ninians, huko ndio tutaenda kufanyia hivi na hivi. Mungu alimwandaa na mtumishi wake akaenda. Na tazama,
katika ule mlima Mungu alikuja na njia zake. Bwana asifiwe. Alipita, alipoenda akasimama, ukakuja na upepo. Upepo ulikuwa mwingi. Elia akadhani Mungu yuko pale. Lakini Elia alikuwa na roho ya kutafakari na kutaka kujua ni kweli ni Mungu ama si Mungu. Upepo ule ulipita, lakini Mungu hakukuwa pale. Ikakuja tetemeko la ardhi, likakuwa kubwa, likafujafuja mlima, mawe yakapasuriwa, ilikuwa na nguvu sana, lakini Mungu hakukuwa mahali pale. Kisha kukakuwa na moto, ukapita, lakini Mungu hakukuwa pale. Nataka kusema nini wenzangu ama ndugu na dada zangu, wakati mwingi tunapoenda katika mlima. Ninakumbuka kutoka Januari tumekuwa katika hali ya maombezi. Tumekuwa katika hali ya kufunga, kuomba. Tukililia Mungu kwa sababu ya jambo na janga hili liko katika nchi yetu. Na mambo mengi tumekuwa tukililia Mungu katika maisha ya kila mmoja yetu kibinafsi. Na tumekuwa tukiomba. Na tumeomba na tulikuwa tunangoja majibu ya Mungu. Na Mungu akatunenea atatenda. Lakini asubuhi ya leo anatunenea katika mlima wake. Mambo yamepita. Tulikuwa tunadhani uwojo umeenda chini. Tulikuwa tunaona dhewe ilikuwa inaenda. Tukadhani imeenda chini. Mambo yamekuja, mvua umenyesha, mambo mengi yametunadhani Mungu yuko pale. Lakini Mungu hakukuwa pale. Neno la Mungu linatufunza nini asubuhi ya leo? Ni vyema kukuwa na utulivu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Usipate kitu, yani ukiwa na shida, ulikuwa unaomba upate kazi, wakati umeomba simu zinaanza kuingia, hauna wakati wa kuuliza Mungu uko hapa, hii ni njia yako imefunguka. Bwana asifiwe. Kuna kitabu pahali neno la Mungu linasema unapokuwa ukiomba, kumbuka shetani naye yuko pale anakusikiliza. Anasikia mawasiliano yako na Mungu na majaribu yatakuja hapo katikati. Na hapo katika mlima ndio Elia alingojea, akasikia sauti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini kwa hizo sauti zote Mungu hakukuwa pale. Tunaweza kuwa tulikuwa tumeona kama corona imeenda chini, kama maisha yetu yatarudi, lakini haikuenda vile sisi tulifikiria. Maana Mungu anakona kusudi na nchi yetu na ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Na Mungu alipo, wakati wake ulifika, kulikuja na, that is, 14. Ikawa Elia aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake. Aliposikia ile sauti, ilikuwa tulivu sana. Bwana asifiwe. Njia za Mungu zinakuja, Mungu anajileta tu. In a very simple way. Vile hawezi fikiria. Sisi tunangojea mambo makuu. Ningekuwa ni mimi mama Masharia, ningedhani wakati nilisikia sauti, upepo umekuja, upepo mkubwa sana, ningedhania Mungu wangu yuko pale. Ningedhania sauti zile ninasikia ziko pale. Lakini hazikukua. Hazikukua katika yale tetemeko. Haikukua katika moto. Tungeona moto ukishuka, tungedhani sasa Mungu ameshuka, lakini hakukua pale. Hivyo ndivyo ninataka kuwanenea. Ni kweli nichi tumepata shidano imefika na watu wameanza kupokea, lakini tujue tuzidi kumtegemea Mwokozi. Tumtegemee Bwana, ataifanya kazi, shidano itakinga, lakini yule atakuja kuiponya ulimwengu si binadamu, ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Tungoje sauti ya Bwana, kwa sababu Mungu ni lazima atanena, na Mungu atanenea watu wake. Haijarishi atachukua muda gani, haijarishi itachukua miaka gapi, lakini neno la Mungu ni la ukweli. Ni lazima Mungu atajidhihirisha katika ulimwengu. Hatujui ni kwa nini. Nilikuwa nafikiria ni mwaka mzima. Ni kweli tangu mwaka ule uliopita hadi siku ya leo ni mwaka, kanisa zilifungwa. Ikahappen siku ya leo, hakuna kanisa, tunasomea nyumbani. Hatujui ni nini. Inaweza kuwa tuliona kama Mungu wetu alishuka kupitia ile shidano, tukaachana na Mungu wetu. Tulienda kutafuta katika mawazo ya binadamu, tukasahau ya kuwa Mungu wako, tukakosa kumtegemea huyu Mungu. Lakini neno asubuhi ya leo linatunenea kanisa, tumtegemee Mwokozi. Bwana asifiwe. Katika hali zote tumtegemee Mwokozi. Nataka kunenea watoto wetu, the youth in the church, tumtegemee Mwokozi.
usife moyo kwa sababu umesoma haujapata kazi, sababu umefika kiwango cha kukua na nyumba na haujapata, mgojee Bwana. Maana usipomgojea Bwana utasikia sauti zingine ambazo hazijatokana na Mungu, ambazo zitakutorosha katika njia za Bwana, zitakuondoa katika njia za Bwana, na utajipeleka mbele, utaenda kifo yako. Lakini tukitambua, tukijua ya kugojea sauti ya Bwana na kuielewa, Mungu wetu atadamana pamoja nasi. Bwana asifiwe. Saa zingine mambo yanakuwa mazito, unajikuta katika hali ya upweke. Unaona ni kama ulisoma haujapata kazi, umeishi katika kanisa haujapata mjuba, na unataka kukuambia kuwa na kutulia mbele za Bwana na kumsegemea Mwokozi. Bwana asifiwe. Tusikufe moyo nika atakama COVID imerudi na uzito mgani. Mungu yuko tu na anatawala, na gari yako katika kiti chake cha enzi. Haijarishi changamoto zile tunaziona katika nchi yetu, Mungu wetu anatawala. Ni vizuri saa zile umeomba Mungu, umetoka katika hali ya maombi. Vile nimesema tumekuwa katika hali ya maombezi, tumeombea mambo mingi. Lakini unapogojea sauti ya Bwana, nataka kukuumiza asubuhi ya leo, ni vizuri kuwa na roho ya subira. Unasubiri ugojee sauti ya Bwana. Na unapokuwa umeombea kitu, unapoanza kupata masimu zinaingia ama kitu fulani niliombea, ni vizuri unaenda mbele za Bwana na unamuuliza, Mungu, hii ndio njia yako. Ni hapa unakujia. Hii ndio njia yako Bwana. Si kuingilia na kuichukua na kuipokea. Huenda Mungu hayuko katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Ni vizuri kitu ya pili, unapokuwa katika maombi, usifikirie ni wewe tu. Usifikirie ni wewe tu unapitia katika changamoto ile unapitia. Jua ni wengi. Kama Elia, yeye peke yake alikuwa anaona, anapoenda kusimama mbele za Bwana, anamwambia tazama ni mimi tu Mungu nimebaki. Lakini Mungu akamwambia sio wewe peke yako. Bwana asifiwe. Nimejipakishia watu 7,000 ambao hawajai mwinamia miungu mingine. Bwana asifiwe. Asubia leo changamoto unapoipitia ndugu yangu, sio wewe tu peke yako unaipitia. Jua ni wengi wako katika hali ile ulio. Bwana asifiwe. Lakini wanamtegemea Bwana. Huu si wakati wa kuenda kujificha. Corona imerudi, ujiweke upweke. Hii si wakati wa kujihurumia, ni wakati wa kujitoa mbele za Bwana. Huu ndio wakati mwema wa kumtafuta Bwana. Unaonekana pengine tuliona kama tumefika mambo tu, lakini Mungu anataka kutuonyesha siku ya leo tugali tumejishikilia kitu. Bwana asifiwe. Sio bure tu tumetolewa katika makanisa. Sio bure tu ikawa ni kanisa imefungwa, mambo imeenda ikifungwa. Hapana. Kuna kitu Mungu anataka kutuonyesha. Bado tumeshikilia kitu. Na Mungu anataka tuwaiachirie, tukaweza kumtegemea yeye peke yake. Bwana asifiwe. Tukaweza kutegemea Mungu ndio akajidhihirisha katika makanisa na katika madhabahu yake. Huenda tumejishikilia serikali inatafutia shidano, tumetegemea nchi za nje, shidano itakuja, tutapata madawa. Lakini Mungu anataka kutuonyesha asubuhi ya leo, tuachirie kale tumeshikilia, tukaachirie ili Mungu akaweza kuonekana. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, hatuwezi jua ni kwa nini tumerudi katika nyumbani, lakini nataka kuambia tunapokuwa nyumbani wa Kristo wenzangu, si wakati wa kusononeka na kujihurumia, si wakati wa kujitenga ati corona inafanya. Hapana. Huu ndio wakati mwema wa kupanda katika mlima. Maana tukipanda mlima, hapo ndio tutakutana na sauti ya Bwana, na hapo ndio tutajua ni nini Mungu wetu anataka. Bwana asifiwe. Na wakati Elia alikuwa anangojea sauti ya Bwana, angekuwa hakuwa na subira, angepatwa na majaribu, angeanza kudhani amekujia hapa. Uponyaji wetu umekujia shidano, uponyaji wetu umekujia mask ambazo tunafaa, uponyaji wetu utapitia hapa wala hapa. Lakini neno asubuhi ya leo linataka kutuhimiza ya kuwa tumtegemee Mwokozi. Maana tukimtegemea Mwokozi, yeye atakuja kutuokoa. Bwana asifiwe. Swali yangu kwako Mkristo mwenzango, nataka kukuuliza, uko katika ile hesabu ya 7,000 ambayo Mungu amejibakishia? Bwana asifiwe. Uko katika ile hesabu ambayo hawajamuinamia Mungu mwingine, ambao hawajaenda kutafuta
nguvu za kishetani ili wakaweza kuishi katika maisha yenye wanatamani. Ni kwako mimi nijiulize na kwako wewe ujiulize, uko katika hesabu ya Bwana. Wana youth katika kanisa, Mungu analilia kanisa. Mungu amewaleta kanisa ili wasichana mkawa furaha kwa Bwana, vijana mkaweza kushikilia kazi ya Bwana. Lakini roho wa Mungu analilia kanisa, maana tumejichanganya na mambo ambayo hayamfurahishi Bwana. Ninashukuru kwa sababu la neno la muongozo. Wakati Sodom na Gomora ilikuja Mungu alikuwa anakuja kumaliza lile jiji, kulikuwa na kitu ya kufanya Mungu wetu akaweza kuinuliwa. Kulikuwa na wasichana wa Rutu ambao walikuwa naishi katika ile enzi, ile town ilikuwa na kila aina ya usherati. Tabia zenye zilikuwa kule zilikuwa zime, Mungu alikuwa amefika mwisho na alikuwa ameamua kuimaliza lile kiji, ile mji. Lakini katika nyumba moja ya mtumishi wa Bwana kulikuwa na wasichana wawili ambao walikuwa ni virgin. Bwana asifiwe. Nataka kunenea wana youth ya kuwa hata dunia ikiwa vile ilivyo, naomba uwe katika mmoja the virgins of the Lord. Bwana asifiwe. Ambao Mungu atasema hao ni wasichana ambao Biblia inasema ni wao watafukua furaha ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio mwibaji akaiba aire tumetago ikeno makenagie gaie narire amaikarete the ngaragu nenene. Bwana asifiwe. Anake wa vijana wakue ni wao watakuwa wajasiri katika kazi ya Bwana. Wasichana watafanya madhabahu ya Bwana ikaweza kupendeka, ikapendeza Mungu kupitia utakatifu wao. Bwana asifiwe. Ni kwetu tujiulize asubuhi ya leo, Mungu wetu anapotutazama akiwa juu mbinguni, anatazama kanisa iko aje? Anakutazama wewe mwenzangu ukiwa aje? Unamfurahisha Bwana? Unamgojea Bwana? Ama umejichanganya na mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu? Umemsahau Mungu? Umeona kana kwamba amekaa, ukaanza kutafuta nguvu za miungu zingine? Mungu na atusaidie sana asubuhi ya leo, tuadae mioyo yetu ili Mungu wetu anapokuja akute kanisa ambao limejiandaa. Bwana asifiwe. Akute watu wamemgojea. Akute watu wametayarisha roho zao. Wakati huu ni wakati wa Isa. Hii wiki tunajiandaa kwa sababu ya kukumbuka mateso Yesu alipitia. Unapoikumbuka, unapongojea Isa ifike ama Good Friday ifike, umejiandaa aje katika roho yako? Umetayarisha moyo wako aje? Yesu alipitia katika changamoto mingi. Tukisoma na pale katika Matthew 4:11, unasikia Yesu alipitia changamoto mingi sana, lakini pale kumalizia alipopitia all the temptations ambazo shetani alimjaribu nazo, ukafanya mawe yawe hivi, ukaruka kutoka juu, nitakupa hivi, Yesu alisimama, alimtegemea Baba, alimtegemea Mungu wake. Na katika hayo majaribu yote, shetani alipoona hata muweza, aliondoka na akaenda. Ukisoma vizuri sana Matthew 4:11, ikimalizia, after Yesu kufumilia hao majaribu yote alifumilia, hapo ndio neno la Mungu likasema na malaika wa Mungu akamshukia. Bwana asifiwe. Katika majaribu tunayopitia tukiwa wa Kristo, tukiwa wa Kenya, tukiwa watu ulimwengu wote, tujue ya kwamba atakufumilia all the majaribu tutakuwa tunayapitia, changamoto zile zote tutapitia, tukifumilia tukiwa ndani ya Mungu na tukimtegemea yeye peke yake, malaika wa Mungu atashuka na atatuonyesha njia zake. Bwana asifiwe. Tukijaribu mambo yote inaendelea, tukikuwa na roho ya kutulia na kumtegemea Bwana, mwishowe Mungu wetu hatatuachilia. Yesu alipofumilia hizo mateso zote alipitia, baada ya siku 40 alikuja akafika, akifikiria sasa ni angekuwa mtu kama mimi, after 40 days in prayer and fasting, ukitokea unajaribu uanze kuona miujiza. Bwana asifiwe. Unatokea ukifikiria nimetoka mlima wa Bwana, hivi ndio nilikuwa naombea njia zitafunguka, lakini badala ya njia zifunguke, shetani naye anakugojea pale mlangoni aanze kukujaribu, ajaribu imani yako mahali imefika. Hivyo ndivyo Yesu alipata,
alipotoka katika maombi alikutana na shetani akamjaribu, lakini ninashukuru Bwana maana mwana wa Mungu alishinda. Na ndio maana wakati tunajiandaa tutakuwa wakati wa kusherekea hayumo katika kifo, mwana wa Mungu alifufuka. Bwana asifiwe. Na pale alijaribiwa, badala ya kushinda shetani malaika wa Mungu akatumwa. Hivyo ndivyo nitakunenea ndugu na dada yangu, ya kuwa katika changamoto zote Mungu atakutumia malaika wake ambaye atakuongoza na atakuelekeza katika njia za Bwana. Mbarikiwe na Bwana na Mungu Baba watende mema. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. Bwana tukuzwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno hilo ambalo limekuja na nguvu sana. Tuzidi kumtumainia Mungu wetu. Pale Calvary alisema yote yamekwisha. Na tunapoendelea kusherehekea Easter, tujue ya kwamba yote Yesu amesema yamekwisha. Hata changamoto ambazo tunapitia wakati huu, tunajua ya kwamba katika msalaba Yesu alisema yote yamekwisha na ushindi tumeupata. Bwana tubariki sana ili tukizidi kumtazamia. Tusiondoke katika neno la Mungu na kumtazama, tukijua ya kwamba ushindi wote tutapata kutoka kwake. Tumefika mwisho wa ibada ya leo na ningetaka tushiriki katika neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCA St. Ninians Livestream and YouTube at PCA St. Ninians. Thank you for joining us in this service.